Hello. Habari zenu? Salama. Hey, habari ya mam? Umechoka? Oh, don't cry. Silia mama angu. Don't cry. Silia. Hapa ndio mnakaa? Yeah. The husband and the wife. Beautiful couple. Come on. Beautiful couple. Oh my God. This is too much. You don't have a mattress? Yeah. Oh. Hey. Munaitwa nani? Munaitwa Paulo. Munaitwa Paulo. Eh. Munaitwa Rabbeca. Munaitwa Rabbeca. Oh. Miaka ngapi mama? Niko na 57. 57 years old. And Paulo? Mimi ni 60. 60 years old. Yeah. Beautiful couple. Yeah. Naona kama muna, Mungu anawasaidia mnangangana kiasi. Asante. Yeah, umetoa kibarua? Yeah. Leo nimeona niwapitie baba, nimeona you don't have the jerrycans for water. Then utensils. Container for bathing. Mm-hmm. So you use the, wanatumia mpaka hii? Hiyo tuliomba tunatumia hata hiyo. Oh, you don't have the house to stay. Mm. Then cooler, you don't have the beddings. Mm. To sleep down. I use some paper. Too much. Bad. Sasa mna rely tu vibarua, ndio msalati. So Paulo ni mama ni watembelea. Yeah. Tukitafuta mattress na kitanda Mungu akitusaidia. Yeah. Nimeona niwaletee chakula kidogo. Ndio. Watoto? Watoto wako nyumbani kwa logwa. Mhm. Hii tunatafuta tu baba. Aha. Ni kutembea tu. Ya mama shikambi. Mama shikambi. Hiyo ni mahindi mtasiaga, si ndio? Yeah. Paul, unaweza penda kuambia nini watu? Yeah. Unaweza penda kuambia nini watu? Ama yeah, wale wanaokutazama utawaambia nini? Yeah. Ama wakusaidia aje? Mtazama, Mungu anabariki. God bless you. Na pia Mungu anaingia kwa roho yako. You know how to talk English? Yeah. You can talk English a little bit. Mungu akupenda. Wacha tuongee tu. Tafsiri tu hata wewe kwa huko. Yeah. Ambia Mungu bariki. God bless you. Kama Mungu anaingia kwa roho wakati mwingine utanisaidia kwa shughuli ya maisha tu. Yeah, when you go to church. Hakuna nakaa tu hivyo barua watu. Mhm, manual jobs. Eh, hata huyu anajua ni kibarua tu ndio tunafanya hapa. Okay. Sasa hamna makauti ile ya kukaa. Hakuna. Okay. Hata watoto tulipeleka tu huko kwa sababu tu tunaishi tu yani kimungu. Na mama ungependa sana watu mtu akiwa ameguzwa akusaidie aje. Nasema tu Mungu abariki hao naye, pia hata mimi naye. Wakati mwingine mtakuja kutuona. Maana Mungu ndiye ameleta, ndiye amefanya watu wa Mungu wakuja watuone. Kwa maisha ambayo tuko saa hii na mna hii. Isidi kusaidia nyinyi. God have sent us. Saidia sisi. God have sent. Saidia kwa njia gani? Kwa wafanyie nini? Kwa tusaidie tu yani mtusaidie kwa ujengo. Tupate kwa shamba, tupate vile jinsi ya kukaa. Okay. Ili watoto nayo wapate kufanya ni kusoma. Soma. Sawa. Nimesikia. So you don't have the mattress, also the beddings. Hamna. Tuna. You don't have kitu hata fiketi hivi tu. So if you found somebody who can give you the bed, who can give you a mattress, will you appreciate? Utashukuru akikuletea kitanda, mattress, blanket, utashukuru kabisa. Nasema Mungu abariki mimi na pia. God bless you. Yes. Nimeshukuru mama. Yeah. Next time niko kukuja. Asante. Nilikuwa niko kupita nikiangalia. Asante. Nimeshukuru sana. Asante. Asante. Lakini sijapata ule kiwete huyo huko. Tutarudi.